Yes, Julius, my son. Hello, Julius. Yes, ma'am. Kwaje? Uko mzuri? Niko salama. My son, look at me. Uko smart. Look at me, look at how I look. You look good. Julius, that is why I love you. Ona hii kiremba ambayo uliniletea. Hiyo iko sawa, iko sawa kabisa. Unajua hata imefanya kanisa nikapewa kiti. Sasa mimi ninasimamia wa mama. Wewe ni mama kanisa? Halafu sana, leo nimepiga tu simu kukuambia ya kwamba ninashukuru sile mangaseti zenye uliniwekea. Uliweka? Maisani, hata ndio nilikuwa ninaendelea kusiweka kwa ukuta. Nisamaliza kupika uchi, ndio nilikuwa naendelea kusiweka kwa ukuta kusimantania. Weka tu, weka. Maisani. Ebu Mungu akuongezee kazi nyingine. Halafu na sile neti pia asirifika. Nilisiona. Ndio nimesiweka kule nje sikikauka. Na hiyo mangaseti ikauka kwa ukuta, ninaweka. Sasa nyumba yangu itakuwa kama White House. Julia, sile usiritumia hata kitu. Sawa. Wacha niende kikao cha kwa mama na kirevi yangu. Sawa. Julius. Kuwa na siku mzuri. Usalimie Karo. Haya.